the abundant variety of the Holy Ghost.
anisa sianziani ngor mazo de sindogira ni bantu ikaba namakino ipara i soutien au msanda pinyori yirawa expertise France à travers comme l'initiative il y a un moyen si à toi pour voir sa idée à l'heure à chinda la lame par le mono pour dire à l'audit de l'été et à l'issue de moi j'en ai mon alors il a dit on a dit j'ai le roi bien dit qu'en gerna berna ma dîner pas qu'il y a pour les mots et la zone on doit situer à moi voilà il a dit le tsaha ou tous les armoyens Maraya Komor, mana fanye promotion, yai problematik, yai handicap parmoyenti, yai mana wala. Yavi li, yai devoli yavi li yai proje, yai wushu di wana, wana aktiviti watiti, au wana hazi watiti rwa chungao, au saiti yai wanwano, wajua basa ushimbabi maisha yao, basibatiti zangaru, ambao wazimizao, au kwa kasi jozo waredao. Ampaka wa mili kwa himidiye wa na sirijuwao amba hini na mwanzika kwa hiyo fanyazi zone son fano wali amna mdengo mfano huu nyo eksploate wano ka iwanui kawa la nungwa kawa nankili nro kwa sidero naba kawa nankili nro bimru juwa wana amba kasi nankili nro na wale armaya nkili hau develope kompetansi kamba suwa sirijiru jongwanga nankili kasi nasu mfano mmoja ndio bwana ni tikanao mikao kwa kanaretar mental msijuanje kapoka na wengi ni wakati huu bado kuna maize doka a chaque fois wamba idate de l'essentiel non c'est lui au pied un ambla toi idate de l'essentiel ambayo ai rongo mara moja beshe mili maha ujua kutisaya tuambia sisi juwa nani harmasi arongoa mnono Ajo shinda memorize date de naissance yam malo 30 décembre 2020 pendant un an armand kumi baswa ijabano mutsesu alalige ujibu integrala hukona statisi yuti yonu armand terpelize kofanya hazi na iwa mwa tunumru wabinitele ikawamba waya kushina nana kalkulatrisi na hawa iwa imuona na mneni mwono maandika kumantar chiffres zito la wale 120 130 140 160 230 pour engue calculatrice yango calcule ya kuwa i réponse bila la hawa wa calculatrice kwa komesa na si yaro mwamba yu antika kwa nanta stadir haini mwanada kereke suwa mbaba liyo na yemi gina zi kompetansi na zi aptitudi za mtuweza ashinda fanyo nongo ae shonro kufanya hazi wakar mantopolis wakufanya hazi haizo ibiriyatu itai fanya mbavi promosye zinongozo orielewa mbangatujua alfanyi hazi wangwa mtujua wa exploati kwa mresursu vimen wajujua saidiye maini ya niti yuko ya andani ya bidide na yon misawano kakereba mzana aktivite za warugusu wangwao wa shinde wa jipare anafloa wajue wajipara mangwa insere wa asia armai mwondo mwondo aktivu yule imakuswa tarakirani wangu Jero mjuli janezi ya disizo na wambianu ka ubariki yezi nongozo na juju wazende neka ima autorite, neka ima elu, neka ima para, neka zi ima responsable wazi sosieti, ika udo wale profesionel, sosieti na izi direksyon bali nabali, neka wazi waha. Na hili ima narawira na marangile wano, jero laguru moja na wanyo, wangu wa riki ya mwainzi ili aina mlu asaidie hai kiasi mnesi mwa juu wa jumjana gira aminuka zinu wazunu tsobariki anarono mjitole wa inzi tabu ujwa tansini rono zituzi manamba zafanyiwa ngirona na susfanyiwao na ipolitiki ikawu ya Esluanziani jule wa mika hudu wa aminyo zinungozini mungurumuwa miguru pika watasangani hawamu. Na iwana nye ikawo na mnajitolea na ipopulasyon. Manaena waribira wa sensibilize wangu, rawahambianongo, mungi hisi. Amba mungi zire wajia propriyezo wajifanya zahe. Kire aminyo mba zubanazino suwasili. Asingi chukoli wa ni hamara ngine.
na ndongo au na zungu
songeza mkashinda afanya zi hizo fanyao au kashinda na bio namna ndao bio wapo lazima ni cannabis kwa kufanya jitihadi hapa kwa ndenge zimungu zino mara na mazirenga leo zirenge zikeza daima ndongo kakila mwanda mfanyao kazi ni mwishile magena na nyatu ikawa mbawao kawanao shinda wa hea zisikalie kawanao shinda wa fanajau ya lazimuru wa fikiri. Assalamu alaikum. Sibumba. Yo, namaste. Mazal si mtungoni yengi zivamulo wangu ilazimuru na ulema kaya dushavu ya ushiduka mbani wananyatu mbani mwizu wa jandia wa riwa yero maandika kwe jua wa hama za institution de la republika zonti jua mbani rifanyina mna ukabani wananjia yao special ya hongia neka wanabizwa ya kartasi yu ya handa ya vini respecte yuwa ili afanywa en 2014 spesifio mba kila entreprise ilazimu wa kena 12% ya mandikate tontu huyo ilazimu ikuwe njiani leo purke rinduwa fikiri wananyatu mba wawo kawavenza antongolizimu na wawo ilazimu kambale wa enshuwa lewasi. Algumas condições que organizam a definição. Assalamu alaikum.